mkondo wa kwanza iliisha 4-3 anaingia ban kule. Msikilizaji wanapata bao. Mashabiki wa United wasifiri kwamba VAR itafanya kazi. Cheza kweli kweli Harry Kane ile assist akamtilia Coman. Wakati Ban inalichukua hili kombe. Wakati ikifunga City Coman. Ikifunga PSG na PSG wakati ilikuwa inafunzwa na huyu Thomas Tuchel. Ban ikipiga hiyo PSG goli hilo moja alifunga huyu Coman, wakaondoka na ushindi wa goli moja. Bayern hasira za kupigwa na Frankfurt 5-1 weekendi, wanamalizia Old Trafford. Namwangalia Erik ten Hag na kiona kile kipara cha utajiri kinang'aa zaidi, ananikumbusha Mope rafiki yangu Lucky mwaka 89. Hivi hivi anavutizama Erik ten Hag. Amope amekwenda kulewa. Akalewa akajisahau na ana mazoea kila kilewa naokota mtoto wa kike anaondoka naye. Siku hiyo amelewa amejichanganya akaondoka na mtoto wa kike akaenda naye akijua ni mtoto wa kike. Asubuhi akiamka anakuta ule mtoto wa kike ni mama mkwe.